Karibu Morogoro hapa katika maonyesho ya 88. Katika banda letu la tuna maajabu ambayo yanaendelea hapa. Kuna kichwa cha mtu kinachoongea bila kiwiliwili. Unaongea na kichwa kinaongea masuala yote mbalimbali. Tuko katika maeneo ya Mabembea, tuko hapa 88. Karibu sana katika maonyesho ya mwaka huu 2023. Mje muone, mjionee maajabu ambayo yanaendelea katika 88 hii. Karibu sana. Kama mlivyojionea na Morogoro, basi mnakaribishwa katika banda hili lipo maeneo hapa ya Bembea. Muje muongee na bwana kichwa hapa, muulize maswali na mambo mengine yote atawajibu. Karibuni sana. Kama mnavyoona hapa, kwamba mtili mkaona hapa kuna nini? Hakuna chochote hapa chini. Kwa hiyo ni kiwiliwili, tunaona ni kichwa peke yake kinachoongea. Bwana, habari yako bwana? Sana. Bwana, asante sana bwana. Mimi naitwa Admin Dula. Kwa hiyo nawakaribisha pia wana Morogoro waje wajionee haya mazingaombwe. Unatokea mkoa gani? Wapi? Ah, mkoa kwa ni Tanga. Basi sawa bwana, wana Morogoro nao watakuja wajionee maajabu yako. Haya, kwaheri bwana.